are celebrating our first anniversary. This is Deliverance Church Getaro, and we are glad that you are watching us. Wherever you are that you are watching us, we know that you are going to be blessed by the servant of God. God bless you, and we love you. You are wonderful people. Friends, are you ready? Yes. Are you ready, Deliverance Church Getaro, yes, to bring the man of God, yes, to minister to us this morning? Now, ladies and gentlemen, let us put our hands together as we welcome the servant of God, Reverend Miracle Nganga. Amen. I'm Reverend John Mira Kungana. Naitwa Kasisi John Mira Kungana. I'm the senior pastor of Deliverance Church Kangemi. Ndiye mchungaji mkuu pale kanisa la Kangemi. We are in Deliverance Church Getaro. Tuko Deliverance Church Getaro under Reverend Joseph Wajoy and his wife. Chini ya Kasisi Joseph Wajoy na mke wake. Amen. Amen. Celebrating their first anniversary. Wakisherehekea anniversary yao ya kwanza. Amen. Amen. Let's turn to the Bible. Twende kwa Biblia. In the book of James chapter 26 verse 1. Mlango 26 mstari wa kwanza. My message today, ujumbe wangu leo, your success will depend on your obedience. Ufanisi wako utategemea kutii kwako. Amen. Amen. There was a famine in the land beside the first famine that was in the days of Abraham, and Isaac went to Abimelech, king of Philistine, in Gerar. Ikawa njaa katika nchi hiyo, bali njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki, mfalme wa Filisti, huko Gerari. Then the Lord appeared to him and said, "Do not go down to Egypt. Live in the land of which I shall tell you." Bwana akamtokea akasema, "Usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia." "Dwell in this land, I will be with you and bless you, for you to you and your descendants I will give all this land, and I will perform the oath which I swore to Abraham, your father." Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. "I will make your descendants multiply as the stars of heaven. I will give to your descendants all these lands, and in your seed all the nations of the earth shall be blessed." Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. "Because Abraham obeyed my voice and kept my charge, my commandments and my statutes and my laws." Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. "So Isaac dwelt in Gerar." Isaka akakaa katika Gerari. Verse 12. "Then Isaac sold in that land and lived in the same year, had a fold, and the Lord blessed him." Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo miaka kwa kimoja, Bwana akambariki. "Then the man began to prosper and continued prospering until he became very prosperous." Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana. Hallelujah. Amen. We are talking about, tunaongea kuhusu, your success, ufanisi wako will depend the obedience you have. Utategemea kutii kwako. Hallelujah. Hallelujah. We see obedience. Tunaona kutii is the key to our success. Hiyo kungue pale siwe. And the children of Israel, wana wa Israeli, and they were living the land of Egypt. Walipokuwa toka kwa Egypt, they were given some key. Walipewa they were to follow. Bali walipaswa towards their success. Ili wafike kwa pale. They were told. Na hapo akaambia, "If you carefully, ukimakinika my commandment, we make a sheria and follow them, and we fuata, you shall eat the good of the land." I want to declare somebody here, from tomorrow, have been divine, and you capture that cross. Hallelujah. Hallelujah. The Bible records that there was a severe famine in the land, beside the former famine in the days of Abraham. And here we see something here happened. God promised Abraham that I will bless you together with your descendants. And here we see something happened. Where you are, hallelujah. Hallelujah. I say, where you are,
Instead of using Sakamba, you begin to see solutions.
mauti. Man of God and your wife, I salute you. You have been a good job and you are very sound. Hey! Hey! Listen to me. You never know what God you can achieve in life until you reach your heart. Hallelujah. This man is saying no. Yes, I do, but listen to me. Jehovah is about. Jehovah, to give me out to that.
kanisa hili. You can step out of that boat of poverty. Unaweza toka kwa hiyo mashua ya maskini. Financial miscarriage. Ili akupoteza kifedha. And enter to a burden. Na uingie kwa utele. Hallelujah. Hallelujah. Nasema baraka. Baraka. Itakufua. Itakuwa dama. What does the Bible say? Biblia inasema blessings of God. Baraka za Mungu. That God brings forth. Baraka zilete majibu. What am I saying? God is not through you. God is not through you. Mungu anamalizana na wewe. You people. Where to go? Who can not see anything in your life? Wale walichotoka maisha yako. Sina nani ndio. Wala ana kule. Mali wapo ndio. Lakini tuna kujua macho yake kwa kuwa kama Paulo. Pase. Paulo anasema fanya chatawa. Wale kosa wote. Ndio kuna hizo ni ana kacha ufahamu wako. Pia ni lazima kukuliwe. Tusi uone. What am I saying? Natamani ni hapa. We shall enter to a burden. Tutaingia kwa utere. Listen people at the mountain Mungu. Hata hatalishana to pick you from ashes kukuokota kutoka kwa majivu and take you to the mountain akupeleke kilele cha Mungu. You are not just within here. Unajulikana tu hapa from today. Lakini kutoka leo you are going to be enough. Utajulikana kwa vitano ya vitano. What? Hallelujah. The whole of Nairobi hata mji mzima na America. America watakuona. Watakuona. I declare in the name of Jesus. Atakaza kwa jina la Yesu. God is in the house. Kwa Jehovah kwa katika wewe. Ni jina mtu. Yeye alikuita jina la Yesu sio jina lake. Hilo sio jina lake. I said that not your name. Na tutaziamrisha tukamatoke nitoke kwa maisha yako. Listen to me. Nisikize. I eliminate every power. Now don't get into it. You are told. Don't get into it. Come and block on your way. Shatana na rasa. Man of God. I am not fighting. Na kapisa hizo laani. I see people here. Naona watu. Whatever is stagnant in your life. Kwa maisha yako. That business I am to crush. That's your crack. Hiyo kwa we. Commanded in your life. Tulu tina jina. I go back to the door. Ruli makabuli. Your power is over. Sasa kumu shall follow you. Zitakazo. All the days from your life. Maisha ya. Sema amen. Amen. Pige Yesu makoni. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. What am I saying? Nasema I said time of your shame. Nasema wakati wa aibu yako. It is over. Umefika mwisho. Watu wamekuchekelea miaka mingi. Watu wamekucheka miaka. But from today. Lakini kutoka leo. Watashangaa. Watakushangaa. I declare somebody here. Atakatua. Mtu wewe hamdali mtu. Hizo ya yako leo tutapata kumwona. I see you tomorrow. Ana kesha. A week in somebody. Inakwenda. If you be able, kama utaweza, count the stars on the hesabu zile nyota za Mungu. Kama utasikiza ndugu yako, kama haipate chochote kinahamisha baraka zako samani ya toka. Shangire to. Italejea sisi wa tomorrow. Ana kwa nada leo utaenda kwa ngoki pia. Abraham usandebo. Abraham kuweza to count the stars on the hesabu nyota za Mungu. Dr. Abraham akamwambia Abraham, this is how. Hivyo ndivyo alisema zawasho utakavyokuwa. Nisikize. Online jawabu kwa ukoo wa hapa right. Tuna haki kwa wa bless. Utakaza I declare from today that your history changes. Whatever has been the impact, Jehovah rise. Jehovah take over. Hallelujah. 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 What am I saying? The time of your shame. I declare. It is over. Those who love that you. Wale kucheka. They will begin to honor. I see people here. How are you? Being honored. Being honored. What are you? Why you carry a promotion? Why are you watching? Why are you watching? My foot and my heart. Kila mkwamba kipia comes with a new challenge. Inakuja na changamoto. The things you are passing today. Kama unapitia leo. I don't see the devil. Yoni shetani. I see the opportunity. Hata ni fursa. For you to go to another level. Someone told me. For you to go to another level. You must be tempted.
lazima upimwe utiadiwe. I don't see the death. Hivyo kile unapitia sio ni shetani. I see opportunity. Naona fursa. I declare somebody here. I see your tomorrow. Imeiva. Ambia jirani yako imeiva. Haleluya. Amen. When it is right. Wakati imeiva. What am I saying here? I guarantee without trouble. Na kuhakikishia bila shaka. In your life. Kuna mambo maishani mwako. Hata shida mwingine. Hata wewe hauna na macho yako. Trouble it comes. Shida iki. Kupusha tuko. Ila tusukuma kwenda. Oh haleluya. Haleluya. I see the power of the sea. Naona nguvu ya mbele. Haleluya. Haleluya. When this man saw that here. Wakati mtu alipata huo mwaka. The same year. Mwaka huo huo. He lived hard for. Akavuna mara mbili. Na itani ushauri. Nikwambie kitu. If you have been aita overtime. Kama umekuwa ukikula fungula kama problem. Una shida. Your tomorrow. Kesho yako. Itakutafuta. Ndiye jirani yako. Kwa jirani. Kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. I hear God say. Now this is your season to come out of debt. Nasikia Mungu akisema hii ndio majira yako ya kutoka kwa madeni. Deni ni pepo. Deni ni pepo. Wacha nikusaidie wewe uko hapa. Kwanza kama unachukua ile ya shelo wewe uko kwa hatari ungelaaniwa. Listen to me. There is power of the spoken word. I declare in the name of Jesus. Every chain of the devil. Kila kinyororo ya shetani. Ambaye unakuweka kwa madeni. Bali unakuweka kwa madeni. Ninailaani kwa sasa. Ninailaani kwa sasa. Naiteka nyara. Ninailaani sasa. Ninailaani. Oh hallelujah. Hallelujah. God will wipe your tears my sister. Mungu atapanguza macho yako. Listen to me then in your life. Naibadilisha kinachoonekana. Listen to Jesus Simon Peter. Tunaona siku za sasa. Matthew 14:28. Katika Mathayo 14:28. Yes, ordered him to come. Yesu alimwamrisha aje. Oh my hallelujah. And the Bible says, ndina sema, yetu kama akakatalisha kutoka kwa mashu. Walking on the water. Kutembea tu ya maji. To me, sikizi. In my he obeyed the word. Wewe ukalitii. To the word. Akatembea tu. When he came out of the water. Alipotoka kwenye he saw the tongue. Alipoona mapigo. He began to see. Akaanza kuzama. I declare from today. Natangaza kutoka leo. Sing in the depth. Hauta sawa kwa wewe. Shaka tu. Bila mtu wangu. Amen. I prophesy that there is no power shall dictate your future. I see your going to another land. Even in the drought, hata katika you are going to command it. I prophesy that is not a problem. Come out of that cage. Hata kama ushawe your life. I am going to another land. Haenda kiwango kipya. Somebody he there. Huyo mtakatai sasa. He came out of the boat. Akatoka kwa mashua. And walking towards Jesus. Na akatembea. When he came out of the water. Alipotoka kwa neno. He began to see. Akaanza kuzama. I declare somebody. Bwana asiye sana. Amen. We are going to be movers. Tutakuwa shakers na kutikisa and touch the yasiofu. What does the Bible say? Jehovah Jireh our provider. Na Jehovah Jireh our step. Sa aongoza iwe na witness. Hata kwa hiyo chango na kwa the business. Utaenda kwa biashara. Pastor you don't understand. Tutaje wewe. Mimi nauza mtupa. Nauza. Hakuna mtu ananunua kama ukiwa na mtu unajua si unajua siri baba. Kwa fungu la 10. Ipatie. Na unaipatia jina. Wewe na kutoa kwa ajili ya nguo zangu za mtumba na nikienda soko kuanzia mandi nifanikiwe uone kama Mungu atakufanya. Yeah. Be your own prophet. Kuwa nabii wako mwenyewe. I want to speak to my viewers. Nataka kunena na wanaonitazama. You have been watching. Umekutazama kipindi. I've been talking about your success will depend on your obedience. Nimekuwa nikiongea kuhusu ufanisi wako utatengeneza things will be passing in your life. Na kuna mambo umekuwa ukipitia maishani mwako. As a servant of God, kama mtumishi wa Mungu, I want to address those issues. Nataka kunenea hizo mambo. Every failure in your life, kila kushindwa maishani mwako. Every spirit of mortality, kila roho ya kukwamisha. I command it under the anointing. Niamuru chini ya upako. Leave your life. Itoke kwa maisha yako. Creation live successive. Natangaza utaishi maisha yako kufanikiwa. I see your future. Na naona hatima yako. In the name of the Father, katika jina la Baba, the Son, na Mwana, the Holy Spirit, na Roho Mtakatifu. Amen.